sisi wakati tulikuwa tunatafuta kura, Mudavadi alikuwa katika kinyang'anyiro. Na Western yote ilikuwa tayari kupea yeye kura. Lakini alirudi akasema sisi tufate Dr. William Samoe Ruto. Alikuja na earthquake. Ilikuwa vigumu, lakini tulifuata mambo yake na tukafuata William Samoe, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akafanya nini? Wakapita, si ndio? Sasa sisi tunajua William akimaliza miaka yake 10, tunaomba hata nyinyi mtuone, mtuangalie macho. Mnakubaliana na mimi? Mtatuangalia macho? Si macho hii, mtuweka na sisi tukue president. Na maana gani? Na tuko na mambo hapo kidogo kidogo. Kuna wengine hapo katika chama cha Kenya Kwanza wanaona sisi ANC ni kidogo, wanaanza kusema sisi ni watoto wa kambo. Kwa hiyo sisi tumeangalia, tunaongea na mheshimiwa Mudavadi, tunamwambia kama kweli wanaona sisi ni watoto wa kambo, waache tutafute namna ya kutuvaa shati moja, tukifika huko mbele, huko mbele watoto wakoe kitu moja. Alafu tuone wao watatumia njia gani kutufukuza. Namna gani? Mtatusaidia? Mungu awabariki wote.